Islam fele sela bila hela kianzilishi wa hiki kizazi chema fuata nyayo ya wahenga wapendwa kitukuzwe hii ni kazi ya Dedan twende mapema mpande ngazi yalishuka mapema sijui ya kusema lakini na trip kuja na gavi si twende kwa seas story na panga si pongi kwa streets kile nafanya si easy to beat ni aje na ito ipangi ni sweet si lali fofofo si lali kwa mi bado si trip.